Luka sura ya 17. Endelea kupiga simu, unaweza ukapiga simu, lakini pia unaweza ukatuma message kupitia simu iliyoko hapo kwenye screen yako. Tuma message, andika unahitaji tukuombee kuhusu nini, hata kama tutalitamka hapa. Wewe una uhakika tutakuombea kwa sababu Mungu bado yuko kazini. Nataka nisome katika Luka sura ya 17. Luka sura ya 17 mstari wa 11 mpaka wa 19. Ikawa alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali wakapaza sauti wakisema, "Ee Yesu Bwana mkubwa, uturehemu." Alipoona aliwaambia, "Nendeni mkajionyeshe kwa makuani." Ikawa alipokuwa akienda, walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, "Au kutakaswa wote 10? Wale kenda ama 9 wako wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila huyu mgeni?" Akamwambia, "Inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa." Inuka, nenda zako, imani yako imekuokoa. Naomba unisikilize. Biblia inazungumza habari ya wakoma 10 ambao wanamwendea Yesu ili apate kuwatakasa. Kama vile ambavyo mimi na wewe tukiwa na shida huwa tunamwendea Yesu ama tunamwendea Mungu kumuomba ili tatizo letu liondoke. Lakini ni wachache ambao tatizo likishaondoka wanarudi kwake kushukuru. Ile sauti unayoipeleka kwake kuomba ni sauti ya kutaka muujiza. Lakini ile sauti ambayo unaipeleka kwake baada ya kupona ili kumshukuru tunaita ni sauti ya shukrani baada ya muujiza. Sasa nataka nizungumze juu ya sauti ya shukrani baada ya muujiza ambayo Yesu anaitamani kutoka kwako umpelekee yeye. Nisikilize vizuri. Ukisoma Biblia kama ambavyo tumesoma, utagundua katika wakoma 10 alirudi mmoja kushukuru. Maana yake nini? Ni 10% peke yake ya watu ambao utendewa miujiza mingi na mikubwa. 10% peke yake ndio huwa wanarudi kushukuru. Watu wengi wanajua kuomba, lakini ni wachache wanajua kushukuru. Na hasa wale ambao wanajiita watu wa Mungu, wengi hawana mioyo ya shukrani. Mungu anatafuta watu wenye moyo wa shukrani watakaorudi kwake kumwambia Mungu, "Asante kwa ajili ya muujiza ambao umenitendea." Wengi wakishapata miujiza yao wanajisahau kabisa. Sasa ziko aina mbalimbali za namna ya kushukuru. Unaweza ukatumia tu maneno yako ukamwambia tu Mungu asante. Unaweza ukatumia maombi ukashukuru. Na mimi nisikilize nikuambie, ndani ya kushukuru kuna mambo makubwa Mungu huwa anafanya kupitia shukrani yako unayoitoa kwake. Ndio maana ukisoma Biblia yako taratibu utagundua watu wengi wamepoteza miujiza yao kwa kukosa moyo wa shukrani. Lakini wale wenye mioyo ya shukrani juu ya muujiza wa kwanza waliopata, utaona umeongezeka muujiza mwingine juu ya ule muujiza wa kwanza. Soma Biblia yako polepole utagundua kwamba wote waliorudi kushukuru hawakubaki vile vile, kuna mambo yaliongezeka. Yohana sura ya 9, yule kipofu aliyefunguliwa macho, ukisoma vizuri utagundua kwamba hata alikuwa muamini Yesu wala hamjui Yesu, lakini alisikia tu ya kwamba Yesu anapita, na akapewa maelekezo na akapakwa matope ya macho, akaambiwa nenda ukanawe Siloamu. Kwa hiyo akaenda akanawe Siloamu, akarudi anaona. Nisikilize. Akarudi hekaruni kama namna yake ya kushukuru. Nisikilize. Ukishaponywa, ukishafunguliwa, unaporudi kwenye ibada, ukawepo ibadani,
Iyo ni shukulani. Unapoimba ndani ya ibada, unamshukuru. Unapomsifu yeye aliyekutendea, unamshukuru. Unaposhuhudia kila alichokufanyia, unamshukuru. Ziko aina nyingi sana za kushukuru ukipenda. Unapomtumikia bila kudai malipo, unamshukuru. Unapofanya chochote ndani yake kwa ajili ya kila alichokutendea, huo ndio moyo wa shukrani. Unapoamua kumfanyia vya kwake, yeye anaona una moyo wa shukrani. Biblia inasema yule kipofu aliyefunguliwa akarudi ibadani. Akiwa ibadani, wale viongozi wa dini wakaanza kumsonga msonga, wakaanza kumsonga songa, wanamwambia yeye, wewe kwani umepona? Ulizaliwa kipofu na nini? Wanajaribu kuuliza wazazi wake. Wazazi wake wanakwepa kwa sababu Biblia inasema wanaogopa kutengwa na sinagogi. Wanaogopa kutengwa na nyumba ya ibada. Wanaogopa kufukuzwa kwenye dini yao. Wanasema muulizeni yeye mwenyewe, kwa sababu ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe. Naomba unisikilize. Ni kweli kabisa, mambo alionitendea Mungu mimi, baba hataweza kueleza, mama yangu hataweza kueleza. Ukitaka kujua yale ambayo Mungu amenitendea, siku moja Mungu akinipa neema kwenye madhabahu hii, nitakueleza. Hata kama wengine waamini Mungu ni Mungu, Yesu ni Mungu, mimi ninaamini kwa ajili ya yale alionitendea. Wanamuuliza, hebu toa ushahidi. Wewe ndiye yule kipofu tunayekujua, vile ambavyo ulizaliwa ni kipofu, ama ni mwingine? Anasema, jamani, ni mimi. Wakamuuliza mara ya pili, akaanza kuwahubiria. Anasema, nimeshawaambia mara ya kwanza, bado hamuelewi. Nimewaambia mara ya pili, bado hamuelewi. Labda mnataka kuwa wanafunzi wa Yesu. Wanamwambia, ala, wewe ambao umezaliwa ni mwenye dhambi, leo unataka kutuhubiria sisi? Wakati Yesu anasema huyu amekuwa kipofu si kwa ajili ya dhambi yake wala dhambi ya wazazi wake. Amekuwa hivi ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Nisikilize, ukimwona mtu ana shida usifikiri ni kwa sababu ana dhambi. Ukimwona mtu ni mgonjwa si kwa sababu ana dhambi. Yako magonjwa na mateso na shida nyingine, baadhi yake ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu, ili Mungu aweze kutukuzwa. Kwa hiyo change your mindset, badilisha mtazamo wako, tazama vile Mungu anavyoona mambo. Wako watu wamezaliwa hivyo, wako watu wamefanyika hivyo kwa ajili ya utukufu wa jina la Mungu. Biblia inasema yule kipofu akiwa kanisani, Yesu aliposikia wanamtoa, Biblia inasema akafika akamwambia, "Je, unamwamini mwana wa Mungu?" Akasema, "Ningemfahamu, ningemwamini." Yesu akasema, huyu unayesema naye ndiye anakuja kumwamini baadaye. Lakini ninachotaka ni kuonyeshe ni hiki, nisikilize. Watu wengi hawana moyo wa shukrani. Lakini nisikilize. Watu wengine wanaweza kumshukuru Mungu, lakini wanasahau kuwashukuru wale ambao wametumiwa na Mungu kuwatendea hilo jambo jema ambalo umetendewa. Naomba nikusaidie usiku wa leo. Yeyote akikutendea jambo jema, jifunze kumshukuru. Kwa sababu unapomshukuru, next time utakapokwenda kwake kutaka msaada, ama akiwa na jambo jingine la kuweza kukusaidia, ile shukrani yako itakusaidia kupata ule msaada mwingine ambao usingeupata kama usingekuwa na moyo wa shukrani. Na unapomshukuru mtu ambaye Mungu amemtumia kukutendea hicho alichokutendea, ule moyo wa shukrani unafungua milango mingine mipya na unaongeza baraka nyingine mpya. Bwana Yesu asifiwe. Na ile shukrani inazaa miujiza mingine. Tumesoma habari za huyu mkoma ambaye alirudi kwa Yesu kushukuru. Wale wengine 9 walipona kabisa ukoma wao, na inawezekana ukuwarudia tena. Wakaenda moja kwa moja, hawakugeuka nyuma. Nimeona kuna watu wengi wakiponywa, wakifunguliwa, wanarudia pombe zao, wanarudia dhambi zao, wanasahau kule ambako walitolewa. Wae kumwombea kipofu mmoja alipofunguliwa, akaona ndio saa ya kunywa bia huko anaiona. Akaona ndio saa ya kuvuta sigara huko anaiona. Siku 3 alikuwa anaona vizuri, lakini usiku mmoja anasema, nimesikia mkono mzito ukinipapasa macho, imekuwa kipofu tena. Nisikilize. Moyo wa shukrani ni moyo ambao unakutenga na dhambi na unakukaribisha kwa yeye aliyekufungua. Na usiku wa leo ninataka nikuambie, tunapoelekea mwisho, jifunze kuwa na moyo wa shukrani. Huyu mkoma mmoja ambaye Yesu hakuwa kabila lake, lakini aligundua kila alichotendewa sio cha kawaida, peke yake akarudi. Nisikilize.
Unapoamua kumshukuru Mungu, usiangalie wangapi wanarudi kumshukuru. Wewe mwenyewe amua, kata shauri kurudi kwa Yesu kumwambia asante. Unapoendelea na maisha ya wokovu, hiyo ni shukrani kubwa sana mbele za Mungu. Biblia inasema aliporudi kwa Yesu, Yesu akamwangalia kwa huzuni akamuuliza swali. Hivyo wakutakaswa wote kumi, wale tisa wako wapi? Wanajaribu kutafakari wakati mwingine. Watu wote ambao wameombewa katika nchi hii ya Tanzania na kufunguliwa katika magonjwa mbalimbali na mapepo na vifungo mbalimbali, wangekuwa na moyo wa shukrani wa kurudi ibadani na kuendelea na wokovu kama shukrani kwa yeye aliyowatendea, Tanzania leo robo tatu wangekuwa ni walokole. Lakini kwa sababu ni 10% peke yake wamerudi, ndio maana mpaka leo wale waliofunguliwa magonjwa yamewarudia. Lakini huyu mkoma aliyerudi ni kama anamwambia Yesu, mimi ninapambana na maisha yangu au wengine sijui wako wapi. Yesu akamgeukia yule kipofu, yule mkoma, akamwambia nenda zako kwa amani, imani yako imekuokoa. Maana yake nini? Juu ya uponyaji aliyokuwa amepata kama wengine walivyopata, huyo aliyerudi kushukuru alipewa mambo mawili ya ziada. Anapomwambia nenda zako kwa amani, maana yake juu ya uponyaji anaongezea amani. Unaweza ukapona magonjwa, ndoa ikapona, watoto wakapona, wakafaulu na biashara ikaenda sawa, lakini amani ni ya muhimu sana kwenye maisha ya mtu. Yesu anamuongezea huyo aliyerudi kushukuru neema ya shukrani. Lakini anasema nenda zako kwa amani, imani yako imekuokoa. Sio imekuponya, imekuokoa. Soma vizuri maandiko hayo. Utaona hayo mambo mawili ni ya muhimu anapewa mtu aliyerudi kushukuru. Watu wengi wamepona lakini hawajaokoka. Watu wengi wamepona na kufunguliwa lakini hawana amani. Usiku wa leo, Yesu aliyekuponya na kukufungua ama atakaye kuponya na kukufungua, popote utakapofunguliwa, kumbuka kurudi kwa Yesu aliyekuponya. Kama amemtumia mtumishi wa Mungu, rudi pale mwambie, nilikuwa kipofu, sasa ninaona. Sikuwa na mtoto, huyu mtoto nimempata madhabahuni, nimerudi kushukuru. Wako watu nimwaombea, wana watoto wanapakata. Ninachoshangaa, unamuona Facebook amevaa vitu vya ajabu, anajirusha. Maana yake amesahau kila ambacho Yesu amemtendea. Hajakutendea ili ufanye vituko Facebook, amekutendea ili uwe ushuhuda kwa wengine wajue Yesu ni Bwana, ni Mwokozi anayepata, anaachilia vipawa vyema kwa ajili ya faida ya ufalme wa Mungu. Nami usiku wa leo nataka nikutie moyo, nikwambia kwamba Yesu amekusudia kukutendea jambo jema katika maisha yako. Jifunze kumwambia asante. Jifunze kumshukuru. Hebu jaribu kuweka kwenye mizani. Angalia mafaili yako ya maombi kwa huyo Yesu. Angalia na mafaili yako ya shukrani. Kama unataka kugundua maombi gani ukifanya usiku wa leo, Mungu anaweza akakujibu haraka, ni kwenye yale mafaili yaliyo machache ambayo watu wengi wapiti mlango huu wa kumshukuru Mungu, wanapita kwenye mlango wa kuomba. Nisikilize usiku wa leo. Kuna nguvu kubwa ndani ya maombi ya kushukuru. Ndani ya maombi ya kushukuru. Yesu alipofika mahali ambapo yuko na mkutano na wanaume peke yake 1,500. Ana samaki wachache na mikate michache. Watu wamejaa, ni siku ya tatu anawahubiria. Biblia inasema aliinua mikate, hakuomba, alishukuru. Na usiku wa leo ukishukuru, iko nguvu utakaposhusha mikate michache hiyo, kuna nguvu ya kuzidisha na kuongeza huwa inaachiliwa. Mungu ataongeza, Mungu atazidisha baraka kwa sababu umemshukuru kwa ajili ya baraka kidogo ulionayo. Watu wengi wanafikiri Yesu aliomba mikate iongezeke. Soma vizuri, Yesu alishukuru, mikate ikaongezeka. Na usiku wa leo nataka nikuambie, hiyo ni sauti ya muujiza wako.
Pale utakapompazia Mungu sauti ya kushukuru, kuna namna Mungu atafanya muujiza. Soma Biblia yako taratibu. Iko nguvu kubwa ndani ya kushukuru. Martha na Mariam na familia nzima na majirani na waombolezaji wamefika, wamesikitika, wamekata tamaa, maana Lazaro amekufa. Kwa mila na desturi za Kiyahudi, mtu akishakufa siku nne aweze kufufuka. Walikuwa wanaamini anaweza akazimia ama akafa siku tatu akafufuka. Lakini siku nne baadaye wanaamini haiwezekani. Nisikilize. Yesu akaenda makusudi siku ya nne ili adhibitishe yeye ni Mungu mwenye nguvu, uweza wa kifalme uko begani mwake. Biblia inasema alipofika wakati wamekata tamaa kabisa, akasimama mbele ya kaburi baada ya wao kuliondoa jiwe kwenye kaburi. Biblia inasema akashukuru, akasema, Mungu ninakushukuru kwa sababu unanisikia siku zote, na kwa ajili ya makutano haya waombolezaji walioko msibani nimekuita tena leo. Biblia inasema baada ya kushukuru akamuita Lazaro toka nje, akatoka Lazaro ali amefungwa sanda, na akawaambia wanafunzi, sasa mfungueni, mwacheni aende zake. Nisikilize. Yako mambo Mungu anaweza kufanya ya kufufua mambo yaliyokufa utakapomwendea ukimshukuru. Watu wengi tumemwendea, tumefunga ili tukiomba, lakini jifunze kumshukuru. Hebu angalia wema aliyokutendea, angalia mambo aliyokufanyia. Hata hiyo pumzi unayovuta ni Mungu amekupa bure. Hata usingizi ambao Mungu ameweka ndani yako amekupa bure. Viko vitu vingi Mungu amekupatia bure ukimshukuru kwa ajili ya hivyo. Iko nguvu ya kufufua vile ambavyo vimekufa na vinavyotaka kufa. Usiku wa leo ninataka